Asante kwa ujio wako. Tangu vile ulivyotoka hapa, ninajua kwamba tulibaki vizuri. Lakini sasa baada ya wewe kwenda, tumepata habari ya kwamba kuna mtoto mwanamke ambaye uliacha na ujauzito. Ndio sababu la sisi kukuitisha kusema tukutumie taarifa ya kwamba mama yako anaumwa. Lakini mama yako ni mzima, haumwi. Baba yako naye pia ni mzima, naye haumwi. Kwanza leo mama yako amekuwa shamba na amerudi vizuri. Sasa ndio sababu ya sisi kukuitisha kufika hapa, kwa sababu ya hiyo taarifa ambayo umeipata ya kusema kwa ajili ya mtoto mwanamke ambayo tumesikia kwamba umemwacha na ujauzito. Na hivi umefika hapa, utatupatishia mawili ama matatu kutuhakikishia kama huyu ujauzito au mtoto mwanamke ni wako aidha sio wako. Sawa mjomba, nimekuelewa na nimekusikia. Ila mzee wangu, niko naomba mnipe muda ili niweze kuongea na Safi mwenyewe. Na imani nitawapa majibu sahihi. Ninadhani ya kwamba hakuna shida kwa kikao hiki. Hivi umetamka mwenyewe kusema ya kwamba tukupe muda. Ni vizuri kumzika kwa siku ya leo, lakini kesho tunahitaji tupate majibu sahihi. Unasikia mwanangu? Sawa sawa. Sasa bwana, nilikuwa naulizia hii familia hii. Sijui unaweza kujua wameenda wapi? Oh, au wote wameenda shambani, familia nzima ya. Sasa endapo Safi akija, utamjulisha kama anahitaji kuongea naye. Kama atakuwa na muda aweze kunitafuta. Mwambie naye. Ah, utamwambia Tito. Utamwambia Tito. Poa, yeah. Sijara haina shida. Haina noma. Emane, uwe na siku njema. Aya, asante.
Sikiliza, unaweka chakumi, unaweka nyingine. Chakumi ya nini wakati niko mtumwa? Chakumi inakwaza ya watu. Niko na vimacho ya mkubwa sana mimi. Yaani mwanaume ni macho. Ukishakodolea damu hivi, hani damu hana kumai. Mwanaume ni makuta wewe kwa masa. Mama yangu wewe. Mzungu wewe. Amenona kama nani? Mama yangu mzungu. Mzungu wewe. Tu mzungu wewe. Lakini mzungu naona macho yake iko kama vile atakupenda. Atanipenda? Mimi na wewe unaanza sasa nitia mshtari huko naona sasa. Eh. Nilikuwa nishafanya mambo mnyumbani. Mimi nakwambia bibi nakuwa na dawa ya kupendeo. Huko naona? Sasa kaka zangu. Sana. Lakini mimi sasa hivi nilimwacha kunyumba iko napika. Samani niwaulize. Bila samani ongea. Kwa kina Tito ni wapi? Kwa kina Tito. Trinto. Ah, pana Trinto. Ti, weka kiki. Aha, si ule, ule. Lakini achana kwenye mambo ya Tito kwa masaji. Kwa maana nikimwangalia mzungu, na mimi nachoangalia mimi naona tunaendana. Tunaendana mimi na wewe. Mzungu wewe, tokani salwasi ya kusaka mzungu. C'est la première fois. Unjo mzungu wewe. Amenona kama nani? Ulikuwa unasema naenda kwa wa Tito. Sasa kwa Tito mimi ndakonesha lakini jefetu maipo sube ndakia kufutafuta pale. Tunongea vya asili ujama kusikia. Tunaona nchi ya mzungo. Unaenda kisha kuna kata. Katika. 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 Wakati unakatika katika sasa hivi. Utaona tu. Kuko semu kuko sabile kanyumba katicha kama ndeju. Kisha unulisia tu kwa wo Tito. Tito. Uko naona. Utafika na papika. Mzungu wewe. Eh, mzungu. Ah, mzungu. Lakini mzungu ameniona kama nani takwe. Mzungu kutumwona. Ohihi ha ha huha. Na wewe kama uko naelewa mzungu wangu. Sikia namwambia. Aisha nipende, Aisha nipende na kwani mwambia vitu gani ndio kutufa. Wewe una, wewe unajua Kichina. Naongea Kichina huha huha. Twende huko mbapo wewe. Nasikia njaa sana. Nasikia njaa. Yaani hapa naiko hoi. Kao kama kuna manuva huko mtengeneze tengeneze. Hebu tulia kwanza hapo. Mama tatulia mpaka saa ngapi? Kama kuna chochote hapo. Hapo umeshajichokozea kujichokozea wewe. Au tuli. Kuchokoza tena nini mama? Mama yeye anajua mambo yako. Kwani kuna nini mpaka mimi nimechokoza nini? Kuna msichana mwana tu. Msichana? Eee. Na yu kwa? Yuko ndani. Haa mama pana. Mimi mama sola mwanamke. Msichana, msichana kwanza atanifataje mimi. Na kama yuko ndani, wewe binti wewe, wewe msichana uko ndani. Jitokoze tukuone bana, tukuoneone. Kama kweli upo. Ah mama. Ndio yeye bwana. Aisha songa ugali mkubwa huko.
stress na mimi nipo. Nakuwa mtu mwenye mawazo sana. Mimi ni mwanamke mzuri ambaye nakufaa kukaa na wewe maana mimi ni mismis. Hapo na Paris. Nakupenda. Little princess. Yes. Tenda kanyoni. Kuwe kidogo. Mimi daima nampenda Kanji. Na siwezi kukupenda hata siku moja, litambue hilo. Namheshimu Kanji, nampenda na nitamuoa. Maana yule ameumbwa kwa ajili yangu na sio wewe. Hivyo ni kuambie kwamba nenda nyumbani ukanyonye, ukikua watafute wanaokufanana. Mimi nishaambiwa kila kitu na mama kuhusiana na wewe. Lakini Safi, wewe unabebaje mimi na kiasi hiki kirahisi rahisi hivyo unavyofikiria wewe? Eh? Kwani usikae chini na mimi tupange tujadiliane jisikie na kuweza ili tuangalie jisikie na hiyo mimi itavoingia. Sasa wewe bwana utababaje mimi na kiasi rahisi hivyo? Eh? Hujanishaurisha. Hatujapanga chochote. Ile unapokea unabeba mimba nakubali tu kila rais. Tujadiliane. Lakini wewe umepokea tu na ukabeba. Hivi unajua maisha yalivyokuwa nyumbani, wewe unajua kabisa. Kama kule nyumbani hamna kitu. Sasa unabeba beba tu ili mradi tu bwana wewe. Tu tunaoneana huruma bwana. Haya ni maisha. Naomba nisikilize kitu kimoja. Yaani usicheze na akili yangu kabisa. Najua hapa kijijini aliyenipa ujauzito huu ni wewe. Kwa hiyo nakuomba hii mimba usizarau na uzidi kuipenda. La sivyo utaniona. Sasa wewe makosa uliyofanya hukuniambia hukuongea na mimi. Nikwambie nini? Unataka nikwambie nini? Swala la mimba ni kujadiliana nyewe wawili kwamba mfanye nini. Kwani wewe hauwezi kujicontrol? Kwani ulivyokuwa unafanya ulikuwa si kama kanisa litakupea hichi. Ulikuwa unajua hilo? Sasa sikiliza Safi. Naimani mimba sio ya kwangu. Huu mtoto hanihuzu kabisa. Mtoto mwenyewe huyo akisikia mziki wa baba lao, mtoto anaruka tumboni na rusha mateke. Kwani mtoto atachezaje mziki wa Diamond wakati mimi nipo Alikiba, King Alikiba nipo ndani. Mtoto atachezaje mziki wa Diamond? Sikiliza, huu mtoto hanihuzu. Huu mtoto sio ya kwangu mimi. Pelekea mwenye nayo. Na hisi umenielewa hivi. Hivi ti, unachokiongea una akili kweli? Una akili na kuuliza? Kwa kipindi kile ulipokuwa unaniita sijui unaletea mtoto, tena kwa Safi sijui haje, sijui unaletea pipi nini, unaletea jojo, ni mradi tu tufanye. Sasa hivi umeshafanya umelizika, mimba imeingia. Unasema unitaki na mimba sio ya kwangu. Hivi kweli una akili? Sikiliza, kuita mtoto kuja kukuita wewe sio tatizo. Kwa tatizo liko wapi? Kwani kukuita sisi tuko tunaongea tu. Lakini wewe habari zako zote nishazipata za hapa kijijini. Wewe unatembea na kila mwanaume hapa. Alafu unakuja kila rahisi kwangu tu bwana. Eh, mimba ya kwangu. Chukua hii ngoma yako. Chezea nayo. Mimi siwezi kupokea mimba ya hivyo. Hii mimba sio ya kwangu. Pelekea mwenye nayo. Nahisi mnamfahamu mzee huyu jirani yake na mzee Hamisi. Ya, mzee Hamisi. Huyu ambidisi. Nisha maona na mjua wake. Huyo mzee bwana ameniambia kwamba ana shamba. Hilo shamba natakiwa lipaliliwe. Sasa nikaona hamna washikaji ambao naweza kuambia hiyo. Alisema atatupatia makuta ngapi kwanza? Hilo swala ni la kuongea naye ndipo tukimaliza kazi. Na kuko watu wengine tuko tunawafanyizia kazi kisha wanatuzulumu. Piga chini bana, hapa naingia na taarifa. Sasa kama wao wako na taarifa, tunaenda tu kurajo, kuna kwa kipindi ya kutoa mataarifa. Ndio wana taarifa, kila mtu anajua. Sawa bwana, nimekuelewa, lakini hizo taarifa sio za kwenda redioni. Wewe naye akili yako unakwenda wapi?
Ushi sima ni taarifa, na taarifa ni lazima kila mtu ajue. Huko nani? Manake ni vya siri sana. Iko hivi. Bwana mimi nimeoa. Uliyo. Nataka tu nafurahia unapiga makofi ya nini? Sikiliza acha nifurahi bana, acha nifurahi. Kwa tofauti ya kuoa wewe mbafu sasa. Miaka mingi na kabla ya kuoa, alikuwa bachelor. Sasa mimi nataka nikueleze. Wewe unasema ulioa. Ulifanya mariage. Hawa iko safi tu safi unatia mimba alafu wanakuletea. Na kama iko mfasho ya vile, maana yake uyaoa unarendeza. Sikiliza wewe. Bona, samahani. Kwambia hivi, yote ni kuoa. Rafiki yangu. Haina sida. Sasa mimi nataka kitu moja. Huko nana, tumuone sasa mke wako kwanza. Mzinipa. Yaani wewe unajiburuza kama vile nyoka. Tuna mzee tu tunajua unani. Safi, da safi. Ana kwa tena dada yako wakati ni shemeji yako. Shemeji ule da sana kuambia da safi. Njoo mke. Sasa kama ni vile haina sida. Huko nana. Wewe leta tu mzinga hapa tunakula. Ehe, mzinga wa pombe tu. Na kama kuna mzinga ya pombe wewe unaleta chakula tunakula yetu. Sasa nyie, mbona mnaongea haraka sana? Hizo taarifa za Safi na nani amezisema? Mama yangu. Manake uko no disk tu. No disk kitu gani bwana? No disk kitu gani? Mimi nishawaambia hivi. Masuala ya Safi kwanza mweke pembeni. Hapa tunaongelea ni swala la mimi kuoa. Mngeniuliza nimemoa nani? Sio mnaenda moja kwa moja kwa Safi nani? Achana na swala ajabu iko hivi. Bwana, nilimchukua hapa. Ni mtoto kutoka wapi? Ah! Namaanisha kama ni ule mzungu. Kile kibonge, kinene kinene kama nanita kirembo. Wewe ndio ule mzungu? Ndio bwana. Aiko tena Safi. Ndoko mwote na Safi. Wewe ndio uko na lomba ya shambamba. Tatu nani ule fatu nani Safi ule. Uliangaika naye huku mchana usiku. Kidogo kikubwa mnachangia. Leo nakia kumsaliti. Yaani bwana mdogo Tito. Yaani nakusapoti 100 kwa 185. Mama yangu we. Mkono tia msaliti. Kingine ndakushauri. Yaani Safi hawe mke wa pili. Kaja Safi akuwa mke wa pili wakati ndio alibeba mimba wa kwanza. Safi ndio atakuwa mke wa kwanza, ule mzungu anakuwa mke wa pili. Safi. Safi mama. Safi ndio atakuwa mke wa kwanza. Kama mnapenda brafeki endelee. Safi ndio atakuwa mke wa kwanza. Safi. Iko hivi bwana, wewe kilio chako ulie mwenyewe huko utajifuta machozi mwenyewe. Ndio. Kama ulichokiongea uko sahihi baba. Endapo kieleweka nitachukua ile ngoma hiyo ya pili. Lakini mzungu lazima awe wa kwanza. Lakini mimi kama nilikuwa naliaka kati, nilikuwa nataka mfanye ile mchanga mara mbili. Na bwana wewe, hizo habari ni za kwako bwana. Kesho twende tutafute kazi, twende tupige kazi tupate hela. Mimi niko na kilio kisha niende tena kutafuta kazi wakati. Unajua sasa, kwa kingwezo baadaye. Haya, sasa. Safi mama. Mbona tunagongana kama mtu alikosa? Gongana bro. Unajua kwanza bro mimi nakutafuta sana. Bro unazingua sana. Unaona? Wewe ni mtu mkubwa alafu nikikuangalia na midevu, umenakomaa. Unaona? Nikiangalia umri wako una miaka kama 34 hivi lakini hujiheshimu bro. Hivi mwanaume gani ambaye anaweza kuvumilia vitu ambavyo wewe unavyonifanyia? Mimi nampenda sana Safi. Nampenda sana yule mwanamke. Alafu istoshi. Nipo tayari hata leo kumchukua. Lakini ninavyoona vitu ambavyo unavifanya sio. Kwa nini? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Unakijua kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mwanamke? Ifike hatua ya wewe kuwa unamtukana mwanamke. Ikiwa umpendi, ikiwa umtaki, ikiwa hauna haja naye, niachie mimi. Na Safi sana. Nampenda sana. Bwana mdogo umemaliza?
Brother, haina haja ya kuniuliza nimemaliza. Ninachotaka uende ukamwambie Safi kwamba anipende mimi. Sasa sikiliza. Hizi sio enzi za Queen Jury za kurugana rugana ili mtu apate mapenzi. Hizi ni enzi za Kanji. Za kumtafuta mpendaye asiyekupenda achana naye. Unasikia vizuri? Kama unamhitaji yule mwanamke. Unaweza kufuata. Kwa maana mimi hanihusu tena. Maana hata kile kitoto kilichokuwa ndani yake na imani hata kikizalika kitafanana na Mondi huko. Sasa kivipi wewe ninganganie sijui ni aje sijui nguo sijui vitu gani. Nguo ikichoko au inapigwa moto ninawaka. Kivipi nikupe? Wewe vipi wewe? Bro mara 200 unitukane mimi. Kuliko kumtukana Safi. Mwanamke ambaye nampenda. Usingizi ni lalapo ni amkapo. Bro. Endapo Safi ataendelea kunikataa mimi. Wewe ndio mtu utakayeungua. Tena utaungua. Nitakuteketeza kama maiti za Kihindi. Pole sana lakini. Nimemkuta. Toto? Eh. Toto nani hapo? Toto mume wangu. Mbona mimi ndo mkewe? Wewe ndo mkewe? Ndio. Makubwa. Wewe sijakupata. Hebu nieleze kidogo wewe mkewe kivipi? Dada, sikiliza nikwambie. Mimi ndo mkewe wa Tito. Mimi hapa ulionikuta hapa uani. Mimi ndio mke wake. Umenielewa? Sijakuelewa. Ndio maana muuliza Tito yuko wapi. Utanielewa tu. Alafu sipendi mimi kubatwa na watoto. Kaa mbali sana na mimi. Hivi Tito anaweza kuwa na mwanamke kama wewe? Ha? Ebu kwanza tizama unavyofanana. Uso wako tu mdogo utasema kama Pilton. Ha? Unanifurahisha sana. Tena sana dada kijijini. Kwa nini hamtaki kujiheshimu? Nilishakwambia mimi ndio mkewe. Naomba unielewe. Tena usiniharibi siku. Dada sikia nikwambie. Alafu nakuonea huruma sana dada. Nakuonea huruma sana, ni kitu ambacho haujui tu. Hapa umefika. Kama ulikuwa ujana mitewe, hapa utakula. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Kwa hiyo. Thank you.
kaja hapa kunichamba, kanichamba wewe kanichamba. Kwamba na mwanamke ana ujauzito, kweli Tito? Sikutegemea kama unaweza kunifungua. Ujauzito sijui ni na nini kalikwenda kakarudi. Utanijua mimi ndio nani na utanitambua. Mimi huyu utanijua na hapa na bado. Siwezi kuchangia Tito wangu na kabinadamu. Siwezi. Mzazi. Wewe uone macho yako yaone. Eh? Au unafikia kama sisi unanichukuliaje wewe? Eh? Unajua kama nimekutana na ngapi huko nilipotoka? Wewe unagonga gongo, unajua sisi huku tumetoka kufanya nini wewe? Eh? Unajua tumekutana na mangapi? Wewe unakuja kuja tu ili mradi upo tu. Sikiza bro. Hii ni chama cha wana, unaosikia? Hapa nishavurugwa. Akili yangu haiko sawa. Alafu wewe unakuja kuja tu bila hata kupiga honi. Wewe fala nini wewe? Wewe ni mtoto mwenye. Umesemaje? Umesemaje? Uburudia wa msemo wako. Hivyo unanifahamu vizuri mimi? Unanifahamu vizuri wewe? Eh? Jaribu bahati yako ya mwisho. Wenda ukafanikisha.